Karibu, karibu. Na usile. Nani huyu? Eh, kaka, habari. Salama kakangu. Yes. Yes. Hai, pani huku, unakaa aje? Huku njaa bure baba. Umesota kusota, hakuna chakula, njaa inatuua. Mwanangu. Gai, gai. Hata mimi ni corona, ni corona, ni corona tu. Eh. Corona ime. Hii nyumba hamna viti kaka. Lazimama ama utaweza enda uruti kesho. Hapana kaka, nimekuwa tu haraka, nimekuwa na kasafari. Nimeona nikukotea alafu niendelee. Unajua? Imaneno ni corona tu. Lakini sasa huku naona umeshika tu mkate unakula. Hata hakuna karibu kaka. Kaka hapa hii mkate imepimwa. Hii ni ya wale wachache. Sio watu wengi mwanangu. Wajua hii njaa ya corona sasa hii hali yenye iko. Okay. Ukikaribisha mgeni hata isi kuwajeka kitu anakula na kuondoka. Kaka. Nakwambia asante. Asante isaidi. Ah kaka, kuna shida. Mimi nilikuwa na haraka. Acha nichomoke wewe endelea kula. Sawa kaka. Tuchekiane baada. Kinywaji ndio hakuna. Asante. Bye bye. Bye bye. Aiye. Yeah. Aende. Yo mgeni wa uongo huyu aleti kitu anataka kukula vya kwangu. Aniletee soda mgeni huyu. Atikaka, atikaka. Chakula hiko. Chakula itoke wapi? Ati soda. Kwani hakuna kinywaji, ati mkate bure. Kwani alileta? Hii ni ya KDF ba. Hii ni ya CDF. Hizi ya watu wengi. Hii ni njaa ya Ruto. Atajipanga anunue soda yake wewe. Akwende kabisa. Yes. Nani yule wabisha mlango? Nani yule kabisha mlango? Ah, mgeni naye kasumbua jamani. Ah. Karibu. Mbona ingii? Nikishika soda yangu asema odi, hello. Ah, mgeni huyu kasumbua sana. Ati kaka, kaka nipeko soda. Hello, eka wa mburu.